Biko amerudi kutoka Nakuru. Oh, alirudi kitambo but simuonesha niko vlogs. Juu nilisha kuwa mzito so sina haja kuonesha watu kama hawa. But kama kuna video nataka uniambie utachagua nini. Sasa kuna video ya March 3rd 2021. Hiyo ni. Welcome to yes. Nimezeka kwa hii content. Chagua kati hizi tatu, uchague moja. Kwa hizo tatu. Utachagua noti. Noti. Sasa kwa mwanja. Unajua hiyo time ulichagua nini? Eh. Ulichagua nini? 10 bob. Ulichagua 10 bob. Eh. Unachagua sisi. Nikuna potachukua. Ulichagua sisi. Doko furahi. Ona kajula kipi. Kenya mko mkubwa mpaka ndio. Kituzia bangles. Nice. Flag ya Kenya. Ndio. My girl Nikita anaenda out girls night. Yenye lazima niweke statement na statement so far. Nice ass. Kuna statement. Yeah, nataka kuonesha mabishi wangu. Sasa lazima kila mahali andikange tu hiyo. Hiyo statement ya Ee ya mai. Ee ama ee ama ee. Yote zikiwa pamoja. Ee. Iko aje? Yote. Tatoniano. Aya. Oh, oh, wewe ndio like when you got taken. For granted data. Shajua song bado. Video. So that's it. Amevaa black anaenda kukutana na watu wamevaa white pale kwisha. At your favorite church? Sometimes I'm going to say TV. Mtu wangu Soita amekamatwa, ako pale ndani. Long story, yeye atawaelezea kwa vlog yake labda. Habari ya jana. Wakati wa leo tukisimama huko. Ndio funny thing ilikuwa ni mwendo nilikuwa nikikwambia nakuja kutoa jela. Ana ndio ana jela. Then decided to buy their breakfast yake na everyone else mmoja bila na pasela. Lazima nionje zote. Kama iko na kitu, Sam tunakuja after how long, muone kama nakufa. Oh, oh. Fanya freedom dance. Subscribe to enjoy scenes from our next vlog. I realize, sita post video adi next year kwa sababu mwenye laptop anaenda ocha. So sasa it's time mwenye sahi nafaa kuambia. Nisafi kwanza, nisafi. Kwa kamera? Nimekana mkarimu. Merry Christmas and Happy New Year. Tuonane next year. And thanks kwa kuwatch all the videos zangu za this year 2022.